Mudhafara wa butu ya zimio la umoja One Kenya Alliance Umothe ohorire kabe kauntiini ya West Pokot Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga Na murunoe wa waipa Kalonzo Musyo Kama kinyitoga nine Governor John Lonyangapuo Vijana hoi! Narethi kwe mwetu kuma Raila Odinga, hono kathari kira gicigoini kia umbunge kia soe kaunti-ini ya Uasin Gishu, Raila Odinga augite nirari njama ya kumugera ngero. Mimi naangalia kitu nakuja, jio nakuja na kuna mahali ya kwenda, inakuja paa, na mune mimi nashangaa, kitu gani, jamaa walikuwa nataka kuua sisi, lakini Mwenyezi Mungu iko, shetani, niambia bwana wewe, Mbana wewe ndako kuwa baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuwa baba yako ya nini? Kurigana na mbunge wa Suna East Junet Mohamed, tharikira ya muthenya wa irarongoreirie na utetiwa githurano kinene rwa kiuga rirari geriria kuhinga mito ya Odinga irefeine. Ikiwa kama wa Kenya utakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda vile tutakushinda wewe Chukua virago vyako, enda nyumbani. Watulie, tuwashinde pole pole. Nataka ni kwa mwakumbushe, mimi na ndugu Raila tukishikana, hatuwezi kushindwa Kenya hii. Ekurio uguharu na Odinga maruga adumerishi ya gushoga muheraku makurimu nini wa President William Ruto na arunake. Itire na oma makiuga jama ino kwa eradhu gudeto ni amu ya ate tiari ya manyitaka Ruto obaru. Mubuge wa soe Caleb Kositani na Governor Uasin Gishu Jackson Marendaga umakiere kerio jama ino. Hao watu lazima wachukuliwe hatua. Lazima washikwe kwa kutaka kuua rais. Watano wa jamhuri ya Kenya. Ekorea uguwa utetiwa BBI nowe yumerile geikaro inegeke. Guatani no ya Kenya Kwanza. Ikiorio bere ama kinyerete kige inakireke hodhikire kumako haririo kwa BBI. Oginyagoteani rio kwa yo mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi. Na wafod Kenya Moses Wetangu la matari ya itemini yao. Lili ya mami njitaga baru. Kale watu inafaa warudiche pesa ya BBI Kwanza. Ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangu la. Hawa wakirudisha ndio wengine watarudisha. Hamwe na ugwa governor wa West Pokot John Lonyangapuo ni akuruhanetia munini wa President William Ruto na tharikira kuri aritie mahiga kaunti ya West Pokot akiuga Ruto niwe waheanire mishiga Raila Odinga akiuga angikahotana thayo ni ugacokereria. Sa ile wisi ilikuwa inaendelea ya ngombe badala ya deputy president kuja kusimamia na kuleta amani akakuja na bunduki. Alileta bunduki karibu 800 kwa community nyingine, karibu 800 community nyingine. Ungependa ulete amani number 1 hapa Pokot, ndio watu waishi na amani wote your excellency. Lete amani hapa na ujenge monument hapa Lomut ya amani ambayo itashukuriwa. Nataka sisi zote tuungane pamoja kama wa Kenya. Ninyi nyote tukae pamoja kama watu moja. Girifotera Kameme TV, retorekwa ni Mwaura wa Dongo.